Sasa nikienda kumalizia, Mheshimiwa Chairman, mimi ni mwana Kano, and my first port of call is Kano. I am rooting for you to become the next president of the Republic of Kenya. That is my prayer, that is my wish, and that is my dream. That is my prayer. And I'm sure that is the prayer of all these Kano members here. Isn't that the case? Yes. But I'm also realistic enough to know that in this BBI, we have other leaders. Like where we are now, tuko na mzee, baba. As a Kenyan, I would like to see somebody from Luo Nyanza becoming the president of the Republic of Kenya. I would like to see the spectacle of a Luo president. I would love to see it. Because, you know, you are the most beautiful people. You are the most resilient people. You deserve. We have seen the presidency from other communities as a leader and as a Kenyan. Now, Mzee Baba, nyinyi sijui vile mtaongea kule mbele. Nyinyi ni wakubwa wetu. Vile mtapanga, ikisemekana ni wewe, haleluya. Ikisemekana ni baba, na wewe pia huyu hapa karibu. Kama namna gani jamani? Na mimi sijui mwingine. Najua tu hapo. Hapo tu. Mimi sijui. Ukiniuliza kama Kamket, mimi sijui pengine. Najua tu hapo. Either huyo ama huyo. Ama namna gani? Ama wakalie pamoja. Ama wakalie pamoja. Ama wabebane, vile mrembo anasema hapa. Mnakubaliana na mimi? Tuko pamoja. To be in the hands of those who have run out of ideas, those who have reached the end of thinking capacity to the extent of telling our children to ati wabebane na wheelbarrow. Hiyo hatutakubali. Hiyo ati mkokoteni. Hiyo abana. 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 Now finally, to my people of Kano, I am serving notice to all the Kano followers, the children of Kano, wherever they are in the Republic. I'm sending this message today from Migori that Kano is alive and kicking. Kano is well. Kano, najua nikiwa hapa, ule mjumbe wenyu anaitwa Junet rafiki yangu. Amekuwa akininyanyasa sehemu hii kwa sababu sikuwa na candidate ya president. Hiyo ndio maana amekuwa akininyanyasa. Sasa tumenongonezeana juzi na Junet, tunajua tuko pamoja katika hii mambo ya BBI. Sasa tumenongonezeana sema Junet, inaonekana hii round hii tuko pamoja. Sasa ile viti ya Migori yote, hata ya Suna West itakuja Kano, Suna East itakuja Kano, na TK itakuwa Kano. Ama namna gani? So you register and prepare yourself in large numbers. Those who want to run for seats, elective positions, in whatever capacity, excluding that of the president, you are now served notice. Please ujipange, register watu wako, jiregister mwenyewe, tuwe tayari kungangania viti 2022.